Mtaalamu. Nadia amekuwa ana matatizo ya kupumua. Anaomba miadi ya kwenda kumuona daktari wake. Mganga wake anaangalia mapafu yake na anamwambia atoe upepo katika pampu ndogo. Mganga anapendekeza kwamba aende kuona mtaalamu wa upumuaji na afanye x-ray ya kifua. Mganga wake anampatia referral letter na fomu za kupelekea mtaalamu kuhusu vipimo vyake vya kifua. A referral letter ni barua inatoka kwa mganga wako au GP, inapelekea wataalamu kwa kuambia kuhusu ugonjwa wako. Siku ifuatayo, Nadia anapiga simu kliniki ya wagonjwa wasio wa kulazwa katika hospitali na anaomba miadi ya kumuona mtaalamu wa upumuaji. Wakati mwingine mganga atahitaji kutuma barua hospitali. Kisha utapata barua kwenye anwani yako ya nyumbani ambayo kunaandikwa tarehe na muda ya miadi yako. Kama huwezi kuhudhuria miadi yako kwa wakati, unahitaji kupiga simu hospitali ili wakupatie muda mwingine. Mpokezi anamuuliza kama ana barua kutoka kwa daktari wake na anasema ndiyo. Wanamtengenezea miadi katika muda wa wiki 8. Wakati mwingine lazima unasubiri muda mrefu. Kesho yake ana x-ray ya kifua na anaambiwa apeleke x-ray yake wakati anaenda kumuona daktari mtaalamu. Wakati anafika hospitali kwenye miadi yake, wanamuomba Medicare card na healthcare card pamoja na barua kutoka kwa daktari wake. Wakati anaonana na mtaalamu, anasoma barua inapotoka kwa daktari wake, anaangalia x-ray yake na anamfanyia vipimo. Anampatia karatasi ya kununua madawa na kufanya baadhi ya mazoezi ya kupumua na anamuomba arudie katika miezi 6. Wakati mwingine unaenda kumuona mganga na una ugonjwa ambao unahitaji kumuona daktari mtaalamu. Mganga lazima muandikie barua mtaalamu. Nchini Australia, huwezi kuonana na daktari mtaalamu bila barua kutoka kwa daktari wako. Baadhi ya wataalamu wanafanya kazi kutoka kliniki za watu binafsi, wengine kutoka community health center na hospitali za umma. Kama unaonana na mtaalamu katika hospitali ya mtu binafsi au kliniki, unapaswa kulipa. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji yako ya afya, wasiliana na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 0000. Omba mkalimani kama unamhitaji.